Bila shaka mtazamaji, tunampa kongole. Kwingineko ni kwamba serikali inapania kuongeza shilingi bilioni 90 mwaka huu wa kifedha ili kusaidia vyuo vikuu vya umma nchini ambavyo vimekuwa vikikumbwa na changamoto za kifedha. Na akiongea wakati wa warsha ya manaibu manchansema wa vyuo vikuu wapya walioteuliwa mjini Mombasa, waziri wa elimu Machogu alisema kwamba vyuo vikuu vimezama kwenye janga la ukosefu wa fedha na kusababisha kuwepo na malimbikizi ya madeni kutoka bilioni 60 katika mwaka uliopita wa kifedha hadi 77.7 katika mwaka huu wa kifedha. Aidha, amewataka wakuu wa vyuo kutumia fedha hizo ipasavyo pasi na kuwa na ubadhirifu wowote, huku akiwaonya kwamba serikali haitamsaza yeyote yule atakayepatikana na kashfa ya ufujaji wa fedha. We told for you people Mugandi to go, I was also able to. At 12. Most of our universities have for long failed to make it to the top charts of world rankings, mainly because of weak systems put in place by the management of the local higher education institutions of learning. Indeed, this is the key reason behind this workshop that has been held at the start of your contracts, with a view to ensuring that you are adequately prepared to address the challenges currently facing your respective universities and colleges.